Nilipokea simu asubuhi ya leo kama saa moja kasoro hivi kuambiwa bwana maeneo maarufu tunaita Maguzoni pana mwili hapa upo tunahisi ameuawa. Kweli saa moja kamili mimi nikawa nimefika eneo la tukio. Baada ya kufika hapa nikakuta kweli mwili wa mama ambao anakadiriwa kati ya miaka 25 hadi 30. Katika kumwangalia tukaona kwa mkono wa kulia na jeraha la kama ni mtu aliyejeruhiwa na kitu chenye ncha. Lakini mbele yake palikuwa na kisu kiko pale na kile kisu nacho kilikuwa kimeroa damu. Lakini upande wa mguu wake wa kulia tuliona simu iko pale aina vijana wanaita visoswadu vile vidogo vile. Baada kuona vile tukatoa taarifa polisi tukawasiliana na mkuu wa upelelezi na yeye kwa haraka kwa kweli amefika tunamshukuru sana. Walipofika hapa wakaangalia mwili wakafanya kazi yao wakajaribu kugeuza ili sura ikae wazi lakini wananchi hapa wote wamezunguka hawakuweza kumtambua yule. Wito wangu kwa jamii inozunguka haya maeneo wote cha kwanza ushirikiano kwa sababu haya matukio hayakubaliki kikweli duniani hata mbele za Mungu vitabu vyote vimezuia matukio ya namna hii. Wito wangu ni kwamba tushirikiane wanapokuwa na taarifa au swala lolote la namna hii wanapoona watoe taarifa mapema kwenye serikali ya mtaa au polisi ili kuzuia ili tukio lisitokee matukio ya namna hii. Lakini pia limeshatokea kama kuna mwenye ABC yoyote basi afike kwenye serikali ya mtaa atupe taarifa au aende polisi ili kuweza kuwabaini waliofanya hiki kitendo. Kabini na mimi nipige simu kwa mwenyekiti wangu wa mtaa. Ampigia mwenyekiti anasema taarifa ninazo tayari nasogea kwenye tukio. Basi tunafika pamoja tunakuta kweli binti anayekadiriwa na miaka 25 mpaka 24 ambaye ameuawa ni mauaji mabaya sana. Mkono wake wa kulia ana jeraha kubwa la panga kama ni panga, hajulikani silaha gani ilitumika lakini usoni pia ana jeraha kubwa sana. Binti ameuawa hajulikani kwamba ametokea mtaa gani. Tumejaribu kuangalia sura baada tutaifahamu hatuifahamu. Anakaa mtaa gani hatujui kwa mitaa hii mazingira kata mafisa hatujui anakaa sehemu gani. Ndipo polisi wakafika katika tukio hili baada ya kupigwa simu na mwenyekiti fika wakaangalia chukua vipimo kisha wakaruhusu wananchi waangalie pia nao wananchi hawaweza kutambua. Lakini kiujumla tunasema sisi kama viongozi wa mtaa huu ama kiujumla kata nzima tunasema tukio hili halikubaliki kwa mwananchi yoyote. Hakuna kitu kinachoniuma kama kumfanyia kitendo cha kinyama mwanamke. Wanawake hao ndio waletiza. Wanawake hao ndio tunawataka. Leo hii unamchukua mwanamke unamfanyia kitendo cha kinyama. Linakuwa si jambo vema. Afu sio leo wala jana. Eneo limekuwa kwamba ndio eneo kuu la kulia watoto wa kike au machinjio kama ya watoto wa kike. Kwa hiyo nilikuwa naomba liwe na ulinzi mkali. Linathibitisha kutokea kwa tukio la mauaji ya mtu mmoja ambaye jinsia ya kike alitambuliwa kwa jina la Devota Gilbert mwenye umri wa miaka 20 ni mfanyabiashara kwa maana mjasiriamali lakini mkazi wa Mwembesongo manispaa ya Morogoro. Haya mauaji yametokea usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi huu mwaka huu na mwili wake ukao umeterekezwa katika eneo la Mafisa kwa Mambi. Mtumio wa tukio hili ni mume wake na ambaye amefahamika kwa jina la Boniface John umri wa miaka 26 na yeye ni mfanyakazi wa machinjioni kule mkazi wa Kichangani Morogoro ambapo baada ya naye kutelekeza ule mwili baada kufanya ile kutekeleza ile mauaji aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba MC 711 CQV aina hojue rangi nyeusi hadi mtaa wa Kindibwa huko kata ya Bigwa manispaa ya Morogoro akawa naye amejiua. Kwa hiyo naye amejiua kwa amejiua mwenyewe kwa kujichoma kisu shingoni na tumboni. Na chanzo baada ya kufuatilia inaonekana ni wivu wa mapenzi ambao wawili hao walikuwa na mgogoro wa kifamilia takriban mwezi mmoja uliopita.